Katika hali mbaya leo, barabara ya Outer Ring jijini Nairobi imekumbwa na mvurugiko, huko vijana waliokuwa na hasira wakizuia barabara hiyo kwa mawe na kuchoma matairi. Tukio hili linaongeza kuongezeka kwa wimbi la maandamano yanayoripotiwa katika kaunti mbalimbali za Kenya. Sababu za maandamano haya zimechangiwa na masuala muhimu kama vile gharama kubwa ya maisha, ukosefu wa usalama, kodi kubwa na ufisadi uliokithiri. Ripoti ya hivi majuzi iliyosambazwa kupitia chanzo cha kuaminika kwenye Facebook iliangazia maandamano ya leo jijini Nairobi. Chanzo cha maandamano hayo bado hakijajulikana, huku wapelelezi wakielekea eneo la tukio kuchunguza. Machafuko hayo yanasisitiza udharura kwa mamlaka kushughulikia masuala ya msingi yanayochochea kutoridhika kwa umma. Kwa mujibu wa chapisho la kenyans.co.ke, the locals barricaded the road with stones and burning tires. Mvutano unapoongezeka, inakuwa muhimu kwa jibu la haraka na la kina ili kupunguza usumbufu zaidi na kuhakikisha usalama wa raia na mali. Hali hiyo inaangazia hitaji la mbinu potovu kushughulikia changamoto nyingi zinazowakabili watu. Endelea kufuatilia habari kuhusu hadithi hii inayoendelea na kwa habari muhimu zaidi zinazochipuka sio tu nchini Kenya bali pia kutoka ulimwenguni kote, shiriki mawazo na maoni yako katika sehemu iliyo hapa chini.